Baada ya kuwa kizuizini kwa zaidi ya saa 48, Gavana wa Busia Sospeter Ojaamong amepata afueni baada ya mahakama ya Milimani kuamuru kuachiliwa kwake pamoja na washukiwa wengine watatu kwa dhamana ya shilingi milioni moja kila mmoja. Hakimu Douglas Ogoti kwenye uamuzi wake amesema kutolewa sababu za kutosha kuwa Ojaamong na washukiwa wenza watahitilafiana na uchunguzi ama mashahidi wanaoratibiwa kutoa ushahidi dhidi yake. Affidavit did not tell the court that from the year 2014 to date, any of the accused had done anything to influence witnesses. Wakati huo huo, mahakama imeamuru kukamatwa kwa washukiwa wengine watatu wa kaunti ya Busia ili kufikishwa kizimbani kujibu mashtaka ya ufisadi. Ojaamong alifikishwa kizimbani siku ya Jumatano pamoja na afisa mkuu mtendaji wa kaunti ya Busia Bernard Yaite, afisa mkuu wa fedha Alan Ekwinyi pamoja na mkuu wa hazina Samuel Mbui kujibu mashtaka dhidi yao. Baadaye walifululizwa hadi korokoroni kusubiri kujua hatima yao. Ojaamong anakabiliwa na mashtaka ya utumizi mbaya wa ofisi kwa kuandika mkataba wa maelewano na kampuni ya Madam R Limited kuhusu kandarasi ya kukusanya taka bila kufuata utaratibu unaostahili. Kwa mujibu wa EACC, Ojaamong na maafisa 9 wa kaunti hiyo walishirikiana kuibia kaunti kima cha shilingi milioni 20, shilingi milioni 4 zikilipwa kampuni ya Madam R kabla ya kampuni hiyo kusajiliwa. Kampuni hiyo inadaiwa kusitisha huduma baada ya kulipwa pesa zingine shilingi milioni 4 baada ya kukosa pesa kutoka kwa wafadhili, madai waliokanusha. Makali ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji akionekana kunoga kila uchao, ndivyo viongozi wakuu serikalini wanavyozidi kuwa wageni wa kila dakika katika tume ya EACC. Ben Kirui, Nipashe Weekendi.